Leba nesabake. Nga Uganda yukuocheza. Nyago buchimucho ugula chifanana chicho wika. Dabe henga tuenzo gamo genda soma mzani kusaidi. Talake Uganda yukubabulo baru umechulu kuruma. Muno sebu tuwa. Nzo kwa muna mtolo kila afuna uzibu. Nina mutoe kabindu wa sebu kila kona ema. Chinzi jeyo. Sara kenga tuwajiguza sao safi. Wizu kukena nino ni amuzi kusaidi. Joka hati nino malayo video. Enga tujua la video gula. Ena wene naku. Oine naku. Mako utuwa witambanga.